I am going to share is very, very important. Kile ambacho naenda kushiriki ni muhimu nyeti kabisa. I have spoken with you again and again. Nimenena pamoja nanyi mara na mara tena. On what the Lord has been speaking, especially this year that is ending. Kuhusiana na kile ambacho Bwana amekuwa akinena, hasa sana kwa mwaka huu ambao sasa unaelekea kuisha. The Lord spoke about the coming of the Messiah. Bwana alinena kuhusu kukuja kwa Mesia. And that's why all of you are here tonight at this time. Na ndio sababu kila mmoja wenu yu hapa sasa hivi usiku huu kwa wakati huu. Because you long to see the Messiah when he comes. Kwa sababu mnatamani kumuona Mesia ajapo. And that is a tremendous blessing. Na hiyo ni baraka kubwa sana. That your heart can be consumed with the love for the Messiah. Kwamba moyo wako unaweza kuteketea kwa ajili ya upendo kwa Mesia. Abused. Akatukanwa. So heavily abused. Alitukanwa kwa uzito sana. Let me just read that little scripture. Hebu nisome andiko hilo kwa uchache. Before I start. Kabla sijaanza. Isaiah chapter 53. Isaiah mlango wake wa 53. Isaiah 53 I'm reading. Isaiah 53 ninasoma. And he says. Nayo inasema. Who believed, who has believed our message? Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? And to whom has the arm of the Lord been revealed? Na je, mkono wa Bwana umefunuliwa nani? He grew up before him like a tender shoot. Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo. And he says, na anasema, and like a root out of dry ground. Na kama mzizi katika inchi kavu. He continues to say. Anaendelea kusema.